waliohusika na mauaji ya padre wa parokia ya Tot Father Alois Cheruyot. Father Cheruyot alipigwa risasi na washukiwa wa ujambazi ambao waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anasema walimwandama kwa sababu ya azma yake ya kutafuta amani na kukomesha wizi wa mifugo. Kutokana na mauaji hayo, vyama vya walimu KNUT na KUPPET vimewaondoa walimu wao katika maeneo hayo kwa sababu ya utovu wa usalama, kama anavyoarifu Brenda Wanga. Hali ya majonzi imetanda kwenye eneo la Kapkobil Tot kutokana na mauaji ya kikatili ya padre wa kanisa la Kikatoliki. Padre Alois Cheruyot aliangushwa na risasi moja alipokuwa akirudi kwenye kituo chake baada ya kujumuika katika maombi ya jumuiya na wakazi wa eneo hili. Kufika mahali hivi, nafikiri kulikuwa na msitu kidogo hapo hivi. Basi kukatokea ghafla watu waliompiga risasi na kumua, na hapo bari akaanguka chini. Waliohudumu naye wakionekana kufedheheka zaidi, huku wakazi wakihisi athari ya kifo chake katika eneo hilo lisilo na usalama. Vijana huwa Father ambaye anashughulikia roho zetu tupate kusikia Mungu wameua. Why? Rais William Ruto katika ujumbe wa rambirambi amesema kuwa serikali itawawinda wauaji wa Padre Cheruyot na kurejesha amani katika bonde la Kerio. Maafisa wa usalama nao wakisema wameanzisha msako mkali dhidi ya wahalifu katika eneo hilo. Massive efforts are in place right now to look for these very few criminals that are disturbing the peaceful ecosystem in the North Rift. And in the fullness of time, we are going to catch up with them and face the full law. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen pia ametaja mauaji ya Father Cheruyot kuwa yalitokana na msimamo wake kuhusu ujambazi katika eneo hilo. Mapema mwaka huu, kasisi ambaye sasa ni marehemu alikuwa bado akihubiri ujumbe wa amani kwenye mkutano wa maombi ya urais. The real disarmament is done by the preachers and the pastors and the clergy. Because these are the people who will disarm the heart and the mind. Hata akipewa bunduki atakuwa peaceful. Mauaji ya Padre Cheruyot ni tukio la hivi punde zaidi, huku visa vya ukosefu wa usalama bondeni vikizidi. Katika muda wa wiki mbili zilizopita, watu 3 wameuawa na watu wanaoshukiwa kuwa ni majambazi. Na sasa walimu wanasema hali hii italemaza masomo kwa kuwa wanahofia usalama wa walimu na wanafunzi. Sisi tumekubaliana mashule zote sifanyiwe nini? Sifungwe. Na hatutarejelea mambo kama haya mpaka serikali kuu wakuje. Kwa sasa amri ya kutotoka nje kuanzia jioni hadi asubuhi imetangazwa katika sehemu za Chepsongoch na Tot. Brenda Wanga, runinga ya Citizen. Na tuelekee pwani ambapo wamiliki wa nyumba